General Gora, Mungu aweke roho yako mahali pema peponi. Ulikuwa shujaa na umetuacha. Ninataka kutoa shukrani kwa mtoto yake Kijana. A brave man. Umeongea vizuri. Papa yako alikuwa rafiki sana na raisi. Namba moja. Walikuwa napendana. Hii watu wa opposition wamekosa kila kitu. Wanataka kuleta vitina kuharibu amani ya inchi. Ruto akiwa rais ni mwana wa Mungu, nimesema mara mingi. Sio ati sababu ninampenda, sababu nilitetea yeye. Hapana. Huyu ni mwana wa Mungu. Awesi akaua paka akaambia pipi ya marehemu. Mimi sikuwa bwana yako. A sitting president. Sababu gani? Mukale nchini, ukiua mtu uwezi anda hata kwa hiyo matanga. Hiyo ni mira, hiyo ni laana. Raisi ameenda sababu acha participate anything. Na hakuna kitu ya kuua. General Gora. Opposition, mumekosa kitu. Nimesema, mulianzia unga, kila kitu ikashuka. Mafuta imeshuka, tore imekuwa vizuri, uchumi inakuwa mzuri. Huyu mwanaume, hata kama mimi nampenda, anaunganisha kwa Kenya. Na anaimprove economy ya wa Kenya. Kenyan economy is improving. Tuache mambo mingi. Atikira mara, madokita si kwa Kigoma, munataka kuenda huko, kusikoa raisi. Mukamuita sakayo, sikuisi sakayo, imeisha. Watu wameamini uzuri ya Ruto. Sai kifo munatumia kifo. Ati munataka kusikoa raisi. Shame on you. Shame on you. Asante sana family. Asante sana family ya Ogolla. Na nafasi ikipatikana, mtoto wa Ogolla wakae kwa serikali, wapewe kazi kubwa kubwa. Ruto ni mwana wa Mungu na hakuua mtu. Na haui mtu. Na hawezi akaua. Shame on you. Na Mungu anawaona. Nimefurahi sana hiyo family kuitikia rais wetu. Na ninafurahia na ninapenda kabisa mimi kama Cosmo Joy. Eh? Ila Mungu wetu tunaomba. So hii yote itaisha. Hii uporocho yote itaisha. Siasa mbaya, vile moja alisema. Siasa mbaya, maisha mbaya. Opposition ni hakuna. Hata msee Raila anachua. Ukulingana na vile nimeona alisema. Raila anakumbuka yale mazuri Ruto alimufanyia 2007 kumuletea kura. Akamufanya kuwa prime minister. Raila anakumbuka mazuri Ruto alimufanyia. Na anachua vizuri, mwanaume alisimama na yeye ni huyu Ruto. So hii ingine ni uchinga uchinga hapa. Tusialipie raisi China. Raisi ataenda miaka 10 straight. This time atapata kama 76%. Hakuna mtu. Karoso ni kitu kidogo. Ni inzi. An insect. Hakuna kitu hapo. Eh? 10 years. Ndiyo tukimalisa, upresidency ende kwa kabila ingine. Na mimi na kwa si. Hata sitaki kuongea hiyo. I'll talk about that later. Thank you, I Cosmo Kipchumba Choy. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mbaka ime.